uliyopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali achia ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa pigo. Kichwa kina staki, nikifikiri mara ngapi nimetumia kukonyesha real love. Hausemi utaki, ila ni vitendo na mwenendo. Nachoka kudanganywa na saa mbovu. Nazipiga simu unakata, unaziona meseji WhatsApp kusudi unanizimia data. Hii ni nini? Nikituma pesa unapata. Shajiuliza sana majibu unaopata umempata, ama ningoje? Kuna mambo na kuchanganya, lishajikusanya sana vichenji mpaka vya mama nkuletee. Kuna vitu na vifanya vya vyepesi vikubwa kichizi, I swear. Ukishaniblock sitacha kukutumia meseji, sitacha kukupigia madebe kwa washikaji. So jaribu kuvitupia vijembe mastatasi, kuzama kwenye mitungi na mikasi. Kisa na mkasa mapenzi, nijitundike kamba kindezi. Mapenzi ya kushare si ya wezi, kwanza madharau si ya pendi. Hata angalau tungespend weekend inayofuata ungeni cheki. Channel umezifuta na jisechi, unachokitafuta kieleweki. Lawama ni lana zielezeki, hiki kikombe cha kwangu hakinyweki. Ni vema ukanipa black kabla hujaniblock. Ungejua mapenzi kiza kinene, hivyo anayekupenda hujajua, hata siye kupenda hutajua. Tajifanya na kukea, akisha ng'ata tunda na timua.